Safi bwana, niaje mambo vipi? Mimi natumai siku yako imekuwa poa kabisa. Hii hapa ni Havana News, na kwa mara nyingine tena na kupeleka mpaka msitu wa Shakahola. Na nina uhakika nikitaja jina Shakahola sitakuwa nimekuchanganya sana, na maanisha sio jina geni hivyo kama labda sehemu zingine, kwa sababu unaelewa kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya religion, I think umekutana nayo jamaa fulani au umekutana naye jamaa fulani ambaye anaitwa Pastor Makenzie. Sasa Pastor Makenzie ndo mwenye msitu Shakahola, sasa hivi yupo ndani kwa ajili ya kufanya watu zaidi ya 100 kupoteza maisha yao. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa kinara wa chama cha ODM, lakini pia vile vile kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia the People's President Raila Odinga, alizuru maeneo hayo kwa mara ya kwanza kabisa. Na cha ajabu ni kwamba Raila alikuwa na maswali mengi sana kushinda majibu, na maanisha alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, na ukiyafuatilia vizuri maswali yake majibu kidogo haipatikani. Na hapa alikuwa na kama maswali matatu hivi. Swali la kwanza lilikuwa ishu ya vyombo vya habari. Okay, ni kwa sababu gani serikali imesimamisha vyombo vya habari kutotuletea ripoti? Sio kama unanipata mtazamaji wangu. Yaani sasa hivi tunavyozungumza hatujui ni kitu kipi ambacho kinaendelea Shakahola. Unaona, sio kama mara ya kwanza tulikuwa tunaambiwa leo tumepata watu 5, kesho ndo hivyo, ama jioni asubuhi tulipata kama familia ya watu 2-3, and watu walikuwa na details, watu walikuwa na information. Sio kama sasa hivi tupo tu kwenye giza, tujui ni kitu kipi ambacho kinaendelea, mtazamaji wangu. Unaona, sasa hivi tena mambo ni mengi kwenye mitandao ya jamii, kama vyombo vya habari haviwezi vikatupa ripoti, unakuta mtu akiamka na hili, mtu akiamka na lile. Sasa unakuta mambo ni mengi sana, mtazamaji wangu. So Raila swali lake la kwanza hilo bwana linaenda kwa serikali, ni kwa sababu gani hamtaki dunia nzima ijue ni kitu kipi ambacho kinaendelea, au mna connection na kitu ambacho kinaendelea hapa? Lakini pili, the People's President anauliza ni kwa sababu gani hawangeweka ulinzi nzito kama walivyoweka sasa hivi, kwa sababu tumepoteza watu wengi sana. Asa Raila anajiuliza, okay, kwa nini hamkuweka ulinzi kipindi hiko? Kwa nini mnaweka sasa hivi wakati vitu vishaharibika? Lakini pia anasema uhuru wa watumishi hawa wa Mungu kufanya hivi vitu vya ajabu wanachangia kama 100% serikali, kwa sababu wao ndo waliweka environment ikawa sasa easy, unaona, kwa hawa watu, na wakafanya wanavyotaka bila uoga. And wao pia wanadaiwa kuna namna fulani wanatembea na hawa watumishi wa Mungu ambao hawana nia nzuri na kondoo, au sio bwana? Nipe maoni yako, hebu jaribu kujibu maswali ya Raila Odinga hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi, na mpia kila wakati. Bye bye.